Mambo yangu utawezana nayo. Nimekuja tu kuhusu ile form, lakini nimekuja kuambia pole. Oh, umekuja kutuambia pole? Yes. Ushasema? Sasa naambia tu pole. Si unajua tu brother wangu. Simjui. Lakini leo uko na form nyingine. Ni kama utaniitia twende. Ndio utaangusha kama last time. Imagine sitaangusha. Si unajua tu brother wangu. Oh, sawa. Utaniita sasa? Enda kuita. Hello. Hapana, msiniache. Nakamoye. Pale bezi. Oh, poa. Sawa. Hadi mko kwa njia. Cheki stone. Ne. Mtunda kupanga, sawa? Pua. Yeah.
Kesho kwako na
Sasa uwe nani tena? Kau jisikie kuingia baki hapo nje. Fumani huyu, nome kunja kunja aje sura kafu ni wa mjengo. Tangu ile date tutoke ile bashi. Nome mshtukie Amini za kuwa ni ball. Useme ni ball. Eh, iyo nimeisha. Bola. Wone za jeku wa mkeales kwa bash. Iyo nishida hako. Zera, tunane badale. Wone ndaje hivyo kimadharau. Sungoje tusikize riba zake. Sezi shublika na story za ungu. Sema bol, hiyo dona amenunua. By that, niko na idea. Nini unatafuta? Wewe chini. Twende. What do you mean? Hapana, huwezi niambia kitu kama hiyo. Hapana. Mimi sitaki kukusikia. Wewe toka uende. Toka uende, sitaki kukusikia. Toka, nimesema utoke. Atibo.